Kisumu. Wangwana wa Kisumu hamjambo. Kisumu hamjambo. Amoso ujadurua. Jadurua untie. Jadurua umor. Wana Yesu asifiwe. Ebu munisalimie wani nione watu wa Kisumu dala, Kisumu dala. Hey. Naona mko area. Hata mimi niko area. Sawa. Kwanza wacha nichukue nafasi hii watu wa Kisumu kuwashukuru sana kwa kunikaribisha hapa Kisumu pacho. Nyinyi mnajua nimekuwa hapa siku karibu tatu. Na nimekuja hapa shughuli ya maendeleo ya hapa Kisumu na Nyanza hii. Tunaelewana jameni? Mimi nataka mnisikize vizuri. Leo mimi niko Kisumu County. Na hapa Kisumu County nimekuja mambo matano ya muhimu. 5 important things for this Kisumu County. Nyinyi mnajua tuko na Lake Victoria hapa, ni kweli ama si kweli? Na tuko na vijana wetu wengi ambao ni wavuvi, ni kweli ama si kweli? Na uchumi wa hapa inategemea sehemu kubwa mambo ya wavuvi, mambo ya uvuvi na uchumi kuhusiana na mambo ya samaki, si ni kweli? Nyinyi mnajua nilikuja hapa juu kuanzisha the first fingerlings manufacturing facility ambayo itatusaidia na fingerlings milioni 7 kila miezi 3 tuweze kufanya restocking ya Lake Victoria na tusaidie wakulima fish farmers wakuwe na fingerlings ili tuongeze mapato yetu kwa mambo ya samaki katika kaunti hii na katika taifa letu la Kenya. Leo mimi nimefika hapa for another facility pale kwa port. Leo tumeanzisha mradi mkubwa ambayo itasaidia wavuvi wetu wasipate ajali kule baharini, na wakipata ajali waweze kusaidiwa with a rescue center that today we have commenced the construction here in Kisumu, so that our fishermen, so that the people using Lake Victoria have a facility for rescue and we can avoid the accidents that are going on in our lake. 5,000 people who die in the lake every year, we are going to reduce to make sure that our young people who go to do fishing, they are safe and they can fish for us and we can enhance our food security ndio Kenya iweze kwenda mbele. Nyinyi vijana mnanisikia? Leo this morning tumelete mradi hapa ya bilioni 3.5 ya kuimprove facilities ya Lake Victoria. Facilities ya transport, facility ya communication and a rescue center both in Busia, in Siaya, in Kisumu, in Homa Bay and in Migori. We are going to build 5 rescue centers so that we make sure that Lake Victoria is a safe place for our fishermen and a safe place for those who use lake transport in Lake Victoria. Tumeelewana jameni? Jambo la pili, mimi nimekuja maneno ya kilimo. Nyinyi mnajua ya kwamba food security ni ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Leo tumekuja kuanzisha kiwanda hapa Kibos, a milling plant for our rice farmers.
kwa sababu kwa wakati huu wakulima wetu wengine wanapeleka padi yao mpaka wanauzia watu wa Uganda na watu wa dunia ingine, na wanalipwa pesa kidogo sana, wanalipwa 35 shillings per kilo. Lakini leo tumeanzisha kiwanda hapa na Lake Basin Development Authority. Sasa tutakuwa na kiwanda ambaye itaongeza viwanda ambazo ziko hapa Lake Basin, viwanda ziwe tano. Na sasa wakulima wetu, karibu wakulima 6,000, sasa wako na kiwanda mahali watapanga mambo yao ya rice milling. Ndio tuwache kuagiza mchele kutoka nje, tutumie wakulima wetu watuzalishie mchele, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Jamani, watu wa Kisumu, tunaelewana? Tunaelewana? Vile vile mimi nimekuja hapa maneno ya stima, kwa sababu mnajua bado tuko na wananchi wengi hawana stima kwao. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nimekuja kuambia hivi watu wa Kisumu, ile program ya last mile ilikuwa imekwama, sasa tumeikwamua na tumewapatia watu wa Kisumu shilingi milioni 800 kuunganisha watu 12,000 wengine kwa huduma ya stima. Nyinyi mnanielewa? Kisumu dala, mnanielewa? Jambo la ine, mimi nimekuja hii Kisumu ni program yetu ambayo itapatia hawa vijana ajira, program ya affordable housing ambayo iko hapa. Leo mimi naenda kuanzisha program ya Lumumba hapo. Tunajenga nyumba 2,300 hapa Lumumba. Hii Kisumu yote, Kisumu County, tunajenga nyumba 10,000 Kisumu County. Nyumba 2,300 naenda kuanzisha leo. Alafu itafuata hiyo ingine, ifuate hiyo ingine. Na mimi nataka nyinyi vijana wa Kisumu, hiyo kazi ambayo iko pale, tunahitaji vijana karibu 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Kisumu mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Mko tayari? Tunahitaji architect, tunahitaji surveyor, tunahitaji quantity surveyor, tunahitaji electrician, tunahitaji mason, tunahitaji carpenter, tunahitaji steel fixer, tunahitaji transporter, tunahitaji mtu ya kufanya accounts, ya kuhesabu pesa, ya kulipa watu. Tunahitaji watu wengi. Nyinyi vijana wa Kisumu mko tayari kwa hiyo kazi? Mko tayari jameni? Hebu nione wala nasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Very good. Jambo la ine, la tano, mimi nimekuja hapa Kisumu ni maneno ya masoko. Mimi nilikubaliana na mama mboga ya kwamba wao pia watafanya kazi mahali kuna heshima, maji, stima na usafi. Niwatangazie watu wa Kisumu, tunawajengea saa hizi soko 12 mpya hapa Kisumu County. Ndio wakulima wetu wapate mahali ya kupeleka bidhaa zao wauze, na wale traders wapate mahali pazuri pa kufanya biashara yao. Na hiyo masoko itakuwa na cold room, itakuwa na storage, itakuwa na mahali ya kusaidia kwa value addition. Ndio tuongeze mapato ya wakulima na tuongeze mapato ya wafanyibiashara. Kisomo, mnanielewa jameni? Nanielewa? Vile vile mimi leo naenda kuanzisha hospitali kubwa ambayo tumewajengea watu wa Kisumu. Hiyo hospitali tumejenga na karibu 1,800,000 na nimekamilisha hivi juzi. Leo naenda kuifungua rasmi, na itakuwa ni hospitali itasaidia watu wa Kisumu na watu wa Kenya. Tunaelewana watu wa Kisumu? Mimi nawauliza, hapa inaitwa nini? Watu ya Kondele.
Oh. Oh. Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi. Ah, bala, bala. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Eh? Aki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele nyinyi. Sikizeni. Mukiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa baba. Na mukizidi, nitawashtaki kwa Mungu. Asa watu wa Kondele. Sawa sawa. Si mimi nilikuja hapa. Si mnajua vile mlinifanya. Hata sikuamini ni nyinyi. Yaani nyinyi huwa wangwana namna hii. Hapana, hapana, hapana. So mimi nawauliza. Sasa mimi nawauliza watu wa Kondele. Sasa tumekubaliana. Si namna hiyo? Nataka mnisikize kwa makini. Nataka mnisikize kwa makini. Sasa sikizeni. Mimi na mheshimiwa Raila Amolo Odinga AKA Baba tumekubaliana ya kwamba ile siasa ya zamani, siasa ya kutugawanya, siasa ya ukabila, siasa ya kutengana, jameni, hiyo siasa tuwache nyuma, tuungane, tuwe kitu kimoja. Mimi nawauliza kwa heshima watu wa Kisumu. Mnakubali tuungane jameni? Mnakubali tushirikiane? Mnakubali tufanye kazi pamoja? Ndio juzi mliona nimetengeneza serikali na baraza la waziri ya kuunganisha Wakenya wote bila ya kujali mirengo ama chama ama community ama kabila, kwa sababu sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja, with a common destiny, watu wa taifa letu la Kenya. Na tumekubaliana ya kwamba tuungane jameni, tufanye kazi pamoja. Sasa mimi nauliza nyinyi, vile tulikubaliana na baba, tulifanya makosa ama ni sawa? Ni sawa ama si sawa? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee kuunganisha Kenya? Tukae pamoja? Kabisa. Na tumekubaliana sisi wote tena ya kwamba Prime Minister Raila Amolo Odinga, na tumekubaliana kama Wakenya, serikali ya Kenya mzima, Wakenya wote pamoja na bara letu la Afrika mzima, tukiongozwa na jumuiya ya East African Community, ikiunganishwa Uganda, kule Tanzania, kule DRC, kule Rwanda, Burundi, mpaka kule Somalia, sisi wote tumekubaliana Raila Amolo Odinga awe kiongozi wa bara la Afrika. Mnakubali jameni twende hiyo barabara? Ndio. Tuko pamoja. Mwisho. Nyinyi watu wa Kisumu, nyinyi mnajua mimi si mgeni kwenu. Si nyinyi mnanijua? Si mimi nilikuwa deputy party leader wa ODM. Si mimi nilisaidiana na baba. Sasa kama siku ile tulisaidiana na baba, baba akawa prime minister, saa hizi baba akinisaidia hata na mimi niendeshe hii serikali, kuna makosa? Iko makosa? Kwa hivyo tuendelee? Mnasema tuendelee? Tuko na ruhusa yenu na kibali yenu, mtatuombea tuunganishe Kenya? Hebu nione wala anasema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Na mimi nataka nisimame hapa Kondele,
nimwambie ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga, asante sana kwa kuwa Mkenya mzalendo, mtu ambaye anaelewa maana ya amani, mtu ambaye anaelewa umoja ya Wakenya, kwa kunisaidia niunganishe taifa letu la Kenya. Na mimi nataka nimshukuru sana nikiwa hapa Kisumu for being a Kenyan patriot, for being a great leader, for putting aside our differences so that we can unite the country for the prosperity of our nation called Kenya. Ndugu zangu Kisumu, wacha niwachie hapo. Niseme asante sana kwa kunikaribisha. Na mimi nataka niwahakikishie sitawaacha nyuma. Tutatembea pamoja na hii Kisumu itabadilika kwa mambo ya maendeleo. Wacha nimuite sasa, tuko na viongozi wengi. Wacha nimuite naibu wa rais awasalimie, alafu tuendelee. Kondele, ni nyinyi. Kondele, ni nyinyi. Kondele oye. Kondele oye. Watu ya Kondele, jodhurua utye. Jodhurua umo. Die huyu mimi Rigiji mwenyewe. Nimefika hapa Kondele, tuonane macho kwa macho. Ndio huyu mimi, ile mtu ya mlima Kenya. Nimekuja hapa na rais wetu kwa mambo ya maendeleo. Na rais amesema Kenya tushikane, tusonge mbele. Unajua nyinyi watu ya Kondele, hapo mbeleni halikuwa tunaelewana vizuri. Na shida yetu na nyinyi ilikuwa tu kidogo. Na sasa tumetatua. Kwa sababu nyinyi mlikuwa mnataka baba akuwe rais. Si ndio? Na mimi nilitaka mtu wangu William Ruto akuwe rais. Si ndio? Lakini sasa tumetatua. Unajua sisi watu wa pale kwetu, rais wa nne Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia baba ni mtu mzuri. Tukabishana na yeye. Huyu rais wetu amekuja amesema baba ni mtu mzuri. Sasa marais wawili wakisema baba ni mzuri, mimi naweza kupinga? Naweza kupinga? Hata mimi nasema baba ako sawa. Na tunasema baba aende Afrika. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na mimi nashukuru nyinyi watu ya Kisumu. Nimetembea hapa asubuhi nikisikiza ground. Na ground inasema Wakenya wote washikane, twende mbele pamoja. Asante sana, Mungu awabariki. Asante sana. Wacha nimuite kama wetu wa Kisumu. Yoturo untie. Umar. Umar Grais. Ukeno na miradi. Wadwa wado kanyoyo. Okay. Ano kadwa Mary Konga. Kato konga bo kanyal merie. Weyere. Weyere. Omya wada agoro kamana inyanja rais. Kuombiro. Mondo miyo miradi mangenyo Kisumu. Uyego. Uyego. Uruwako. Uruwako. Araberua bedagi kwe. Wadwan wakwae moko mondo kendo. Uyego. Uyego. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante ni sana. Tu Bwana Oron, mbunge wa Kisumu Central. Kondele untie. Kondele untie. Mheshimiwa Rais, I have only three things. One of the things, the other side of this crowd, we have a market for women. This land belongs to Kenha. These women are struggling here, Mheshimiwa Rais.
the 13th market should be that for Kondele market. Mheshimiwa Rais, hawa vijana wote wako na njaa. Tafadhali consider bringing back kazi mtani so that hawa vijana waendelea kupata kazi. Ya tatu, Mheshimiwa Rais, you know Kondele is undocumented barrack. When army is considering recruitment net, Mheshimiwa Rais, use positive discrimination to get these boys into the army, into police, into AP, into KWS, Mheshimiwa Rais. Otherwise, I welcome you to Kisumu. I welcome you to Kisumu because Baba has said you are welcome to Kisumu. Asaleni sana Kondele. Asaleni sana. Asaleni sana. Toka Murang'a, anaitwa Governor Kang'ata. Nyesaber, sisi kama serikali tunataka Wakenya washikane. Kila Mkenya awe ametoka hapa Lake Victoria ama Northeastern ama Coast akona right ya maendeleo. Sisi sote ni binadamu, wananchi wa Kenya, na diposa lazima tushikanishe Kenya yote, tutengeneze hospitali, mabarabara, to ensure every Kenyan is living in dignity. We all belong to this country and we must do good to ensure our country moves forward. Thank you and God bless you. Kondele utie! Kondele utie! Uleng! Umar! Mosaurukama, Mosaurukama, Fuanaurukama, Fuanaurukama. Jiadimo ruako, His Excellency William Ruto. Jiadimo ruako Ruto. Koro, we are white kama, winja uru. Sani wane serikala chiel. To wane serikala chiel, wati uru kendo wa makre. For the sake of the people of Kisumu. Na mario, empowerment mari youth makondele wamanye empowerment mondo serikali konywa wabeduru e group don mano ber yabimo ye timubaru kama rokama anaitwa Simba Arati awasalimie. Kisumu hoe! Ah, Kondele, Muko, Mheshimiwa Rais, mimi ndio deputy party leader wa ODM. Hebu rudia tena. Mheshimiwa Rais, sikiza tu, wacha urudie mara moja. ODM. Sasa mnisikize mzuri Kondele. Mheshimiwa Rais, yeye alikuwa mwanzilishi wa chama cha ODM. Na tumezunguka Nyanza mzima. Wamekubali kwamba ikija 2027, nataka nione hapa Kisumu. Tumuulize asisumbuke sana aingie na pamoja na ODM. Ni wangapi wanasema hiyo wakubali hivyo? Mheshimiwa Rais, sisi tunakaribisha wewe ODM kwa sababu wewe ni mtu wa ODM. Cha mwisho, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu wewe umesimama na baba. Umesimama na baba, leo hii tutahakisha kwamba baba amekuwa rais wa Afrika. Ni wangapi wanafurahia na hiyo? Asante sana na Mungu awabariki. Asante. Asante sana bwana Simba Arati. Si huyu Simba Arati amesema iko chama gani hapa? ODM. Sindio? Kwa hii Kenya mzima,
chama ni ngapi? Sini chama ni mbili. Moja ni O na ingine ni U. Basi, wewe Simba Arati umesikia. Aya, hapa niko na ndugu yangu Mheshimiwa Waziri wa Energy Opio Wandai. Ah, Kondele untie. Kondele umor. Kondele uil. Jadumor wako President William Samoei Ruto. Wangapi wamekubaliana na sisi ya kwamba tutembee pamoja na Rais Ruto? Mimi sina mengi ila tu kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuamua kuunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja. Sisi tukiendelea mbele tutazidi kushikana mkono kama Wakenya. Asanteni sana. Hapa niko na kiongozi wa wengi kule bunge. Anaitwa Kimani Ichung'wah. Kisumu hoye. Kondele hoye. Hey, mko sawa? Mumeamua tuungane pamoja. Kisumu iendelee. Kenya iendelee. Mimi nataka niwaambie watu wa Kondele na Kisumu. Huyu Rais William Ruto na Prime Minister Raila Amolo Odinga Baba wameamua kuunganisha Kenya iwe nchi moja, pasiwe na ubaguzi wa ukabila au maeneo tunakotoka. Hiyo ni kweli sio kweli? Baba na Ruto waendelee wasiendelee? Waunganishe Kenya. Mumeona rais ametuambia ameunda serikali ya umoja, ile ya broad based government. Sio ni kweli? Kwa hiyo serikali aliyekuwa minority leader Opio Wandai sasa ni waziri wa energy. Aliyekuwa chairman wa ODM John Badi, pesa inalala hapa Nyanza. Kweli si kweli? Si ndiye waziri wa finance? Kwa hiyo serikali, Mheshimiwa Rais, nataka nikupongeze wewe na baba, because you have shown the people of Kenya that you are indeed true leaders. You have mentored other leaders. Baba has mentored Opio Wandai. Baba has mentored John Badi. Baba has never ever killed the ambitions of other leaders. Kwa hivyo sisi kama viongozi, nataka tuulize viongozi wetu wote, tuwe ni viongozi wa kumenta viongozi wengine kama Rais William Ruto na baba. Na pia vile baba amefanya, si nyinyi watu wa Kondele mumefuata baba? Si watu wa Kisumu mumefuata baba? Hii miaka yote, si Nyanza yote imefuata baba? Lakini baba, sababu ni kiongozi, kiongozi mungwana, hajawahi sema afuatwe na mtu yoyote kwa imra ama kwa kushurutisha. Ameonyesha uongozi na watu na viongozi wakamfuata. Kiongozi yeyote kutoka kokote anayetaka watu wa eneo wamfuate, awe sio kuwashurutisha, sio kutisha viongozi wengine. Lead by example and earn your respect like Baba and Ruto have led by example and earned their respect. Hiyo ni kweli si kweli? Kweli si kweli? Tusonge pamoja. Kondele hoi. Kisumu hoi. Kenya hoi. Ero kamano. Wacha ni muite chairman wa chama ya ODM, Mama Gladys Wanga. Kondele ria! Kondele ria! Kondele ria! Kisumu hoye! Mheshimiwa Rais, na kukaribisha hapa Kisumu kama mwenyekiti wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha ODM. Mheshimiwa Rais, na
kushukuru kwa kuchukua Mheshimiwa Wandai na John Mbadi, na kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya jamii ya Wajaluo hapa wameingia wakakaa kwa kiti ya National Treasury. Haijawahi fanyika. Mheshimiwa Rais, wewe pamoja na baba mushikane, muinganishe nchi ya Kenya kutoka Vanga mpaka Nyatike Uthorumo, kutoka Mageta mpaka Todonyangu kwa Turkana, kutoka Mount Kenya mpaka hapa Gembe Hills. Muunganishe Kenya na ufanye kazi yako ya kikatiba ya kuleta wa Kenya pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki. Wacha ni muite James, Bob, Agri, Orengo. Kondele oye! Kondele oye! Kondele oye! Kondele oye! Rais, asante sana kuja hapa Kisumu. Kondele ndiye headquarters ya siasa ya Kenya nzima. Naomba kwamba uwapatie hawa vijana sehemu ambao wanaweza kufanyia kazi hapa sehemu ya Kondele na Kisumu. Ya mwisho, tunakurudishia sante kumupatia Raila Amolo Odinga nafasi ya kuwa kiongozi wa Afrika nzima. Asante sana. Thank you very much. Niko hapa na kijana wenu anafanya kazi kwa ofisi yangu. Anaitwa Raymond Omolo, awasalimie. Haya, haya, Kondele untie. Kondele umor. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, mimi nimelelewa kwa hii city inaitwa Kisumu. Na kwa hisani yako na kwa amri yako, kuna mambo mawili umeniagiza nishughulikie. Kwanza ni mambo ya hawa vijana, kuwakaribisha kwa mpango za serikali ya kazi. Na ya pili ni kufanya kazi na hawa viongozi wote wenye wamechaguliwa, ili watu wa hapa wapate maendeleo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Basi, watu wa Kondele, wacha nimalizie kwa kuambia mambo mawili. Niko hapa na mbunge anaitwa Rosa Buyu, mpigeni makofi. Huyo mrembo huyo. Mpatie aseme jambo tu, aseme. Sema tu. Kondele oye! Kondele oye! Jadi makwiny rwako President William Ruto. Tingane uru badu malo. Tingane uru badu malo. Mr. President, I want to thank you. This is the home of Raila Amolo Odinga. And we have been worried when we've been told about shareholding company. Thank you for bringing Kisumu back into the fold. Because Luos are Kenya and you are the president of Kenya. Asante sana, thank you very much. Kondele oye! Niko na bwana Kombudo ambaye ni principal secretary wangu wa mambo ya biashara na anatoka hapa Kisumu. Kondele ukwe! Kisumu untie! Urwako ker! Umor! Your Excellency, thank you so much for being a champion for development of the young people of Kisumu. Kitinguru badumalo, waker, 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 waker. And Your Excellency, we will do our best to support your agenda so that we can have jobs, agriculture and manufacturing. Thank you. Niko hapa na ndugu yangu Eliud Owalo ambaye sasa anafanya kazi ya delivery kwa ofisi yangu. Jatungwa untie. Jatungwa umon. Mtukufu Rais, mimi nataka ni kushukuru kwa sababu umeleta mpango ya miradi za maendeleo mbalimbali eneo hii. Nataka ni kuhakikishie kwamba tukisonga mbele tutafanya pamoja. Dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Mumekaribisha Rais. Uwako jatelo. Ero ukamano. Watu wa Kondele, mumeniambia ya kwamba mnataka ni wajengee soko hapa.
Ni kweli ama si kweli? Bas, mimi nitatoa amri soko yenu ijengwe hapa. Msikue na wasiwasi. Jambo la pili, mumeniambia vile vile ya kwamba Aya, tuko na MCA wetu hapo, mpigeni makofi. Mambo ya pili, jambo la pili, mumeniambia hawa vijana wote hawa munataka tuanzishe mambo ya kazi ya hawa vijana hapa mtaani. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, munipatie mwezi moja peke yake. Hiyo kazi mimi napanga saa hizi. Baada ya mwezi moja tutakuwa na mpango wa climate works mashinani. Nyinyi mtanisaidia katika mambo ya mazingira na mambo yale mengine. Kwa hivyo nyinyi vijana mjipange, kuna kazi inakuja ya mtaani. Mutajipanga? Mutajipanga? Alafu tukue na wale watafanya kazi mtaani kwa mambo ya climate na mambo ya environment. Tutakuwa na wale wanafanya kazi pale kwa housing. Tutakuwa na wale wanafanya kazi kwa market. Tutakuwa nafanya kazi wale wanafanya kazi kwa digital jobs. Tutakuwa na wale wanafanya kazi kwa manufacturing. Tutakuwa na wale wanafanya kazi kwa mambo ya export of labor. Ndio tuhakikishe ya kwamba vijana wa Kenya wako na ajira. Kondele, tumekubaliana jameni? Nimeshangaa. Yaani nyinyi ni watu wa amani kiasi hii? Hey! Basi Kondele, mimi nataka niseme asante kwa kunikaribisha. Mimi nitarudi tena na tena. Mungu awabariki. Nyasaye okwedu. Mungu awabariki sana. Thank you, God bless you.